News. Na waswahili husema ng'ombe akivunjika guu ama mguu wake hujikokota na kuelekea zizini. Hiyo ndio hali ambayo iliyompata naibu wa rais aliyebanduliwa afisini Geoffrey Rigathi Gachagua mapema leo. Kwenye mtandao wake wa kijamii, Gachagua ameposti picha yake akiwa kijiji cha Hiriga kilichoko Mlima Kenya kule magharibi, eneo bunge la Mathira alikozaliwa, huku akionekana anafurahia mazingira ya sehemu ile pamoja na mkewe na wanawe wawili, akiandika ujumbe wa home sweet home kwa lugha ya Kiingereza, ukipenda nyumbani ni kuzuri. Aidha ameshukuru familia yake kwa kuwa pamoja naye. Gachagua alibanduliwa na bunge la seneti baada ya kupatikana na makosa matano kati ya 11. Anaingia kwenye kumbukumbu ya historia kwa kuwa naibu wa kwanza hapa nchini Kenya kuondolewa madarakani kwa njia hiyo.